Hamjambo wa ndugu wapenzi, jina langu ni William. Nataka kuambia kuhusu faida ya EPUB. EPUB ni uji yenye, ni uji kwenye tunaita kwa Swahili, kwa Kiingereza ni porridge, kwa Swahili ni uji. EPUB inatengenezwa kwa mahindi, kwa ngano na vitu vingi sana wanavichanga ndani huko. Alafu vinaleta vitamini, hata vimejaa kabisa. Alafu ukitumia EPUB, mwili yako utaona itabadilika kwa siku 10 au siku 15 au mwezi mzima utajikuta umebadilika mwili. Na ukaribisha sana kwa kutumia hii papa. Hii papa inasaidia sana wandugu. Halafu utumie hii papa, inakuletea vitu vingi sana kwenye mwili. Kama nishakwambia kwenye maisha ya mtu umebadilisha hata na mwili unanona nona. Halafu umechange kabisa mwili kuchange. Haya, asante na ukaribisha sana kwa kutumia hii papa.